one will replace Roski because Roski is expensive. This one is cheap. Majengo mbeba nini hapa? Eh? Mbeba nini hapa kwenye? Nini unachukua? And by the way, this one is not just a doll. It's supposed to be a scarecrow. Huh? Majengo kwa nini liwachuja? Walikula nyama ya customer kwa gari nikabidi tuwachuje. Mom. No. Don't die right now because we have issues. Nina kuambia hiyo nika kupiga dimanga itoe mawoye. Anaku tunaki, anaka kitu. Delete namba yangu. Ah, kwa nini sasa na pia nimekuletea polisi mzuri kwanza kuna hii amani. Unajua sasa ukioa ni kama umesign deed. Alami ni unasikianga tu alami vile unajisikianga. Unajifanya ngona dona hata kumba taona tu. Hii kabureta imeingiza baridi, ikadistort engine system yote ikaenda ikazima. Basi nipatie ina gani hata hizi shika wagundi watu kama kina Makei, Majengo, Mkoko. We need a security dog. Taki tumebakia ni wewe weke tu tick hapo kwa jina Makei na we governor. Na nanuka nini? Na nanuka kazi. Mimi ndio makusema kwa hiyo. Na sisi ndio kusema mambo ya insurance. Vipi kama? Wacha kupigia mama yako, isi kitu ya wamama, tuongee kama wanaume. Sasa nimekata kwenda huko kwenu. Ati akini nini? Mutoa, nimesema uleta nitapelekea baba yangu shago. Goke, si unajua tu ndakushika. Baby kama unanishika. Wewe nani mlikuwa naye? Jemo! Kumbezi mlami. Why are you suddenly being nice to him? No, I'm just googling him. Kisha hapo mbele wewe mtu wangu. Shiro nani? Ukampeleke afu? Nani huyu? Alikuwa mgonjwa aliniambia. Wewe. Tuna nipeleka mdomo. Rafiki zangu. Kimbali, Kiki. Nani? Mtoto yuko na watoto. Kitu namaliza na tu hapa. 50,000 sio shida. 50,000. Hata sisi hatuna shida ya pesa. All you need to do is to sign here and everything will be set. As we speak right now, wewe ndio mshindi wetu wa kava ya hii mwaka. Wewe boss, stage yako ndio hiyo. Faster. Ni nini wewe? Unafikiri nimekuja hapa kuongea na wewe? Ubaya yako ni, naona ni kama naweza kukuambia suri alafu wewe ndio umezeshe. Niwezi funga kamdomo. Ah, si basi umbelekezo rondi zenye nataka. Boss, utulie. Ni nini? Ukikohoa kidogo wakati unatengeneza mahindi, unaweza enda pale England unatengeneza, unaenda South Africa sababu hiyo cover ya 9.5 million imekukava wewe na familia yako. Umekopa loan kwa bank. Alafu sasa leo umekopa loan ukaenda wewe na mabeshi wako dunda. Salume kadundoka eke wa mchele ile pesa yote ikapotea. Chopu. Imagine so this what guy. Hata nimetoka kwa claim sahi walikuwa msainia 6 million. Amekata kutoa 3K peke yake. You are going to be the next Kenyan to win an Oscar after Lupita. Don't tell me that's what I think. What? A camera. Hapa hivi niko na 50,000. Hizi 50K umeniita. Umeniita. Mbona una behave hivi yako? So now your allergic reaction has gone. No, okay. It's okay. Unajua mimi nakula pesa kapi kwa pesa. Okay. Unakula 12 pounds. Beba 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 beba.